والمرسلين وآله وصحبه ومن والاه وبعد. Ndugu zangu Waislamu, walimu, mashehe, maimamu wote ambao tumefika katika shura hii adhim, baada kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, kwanza kabisa tunakushukuruni kwa kuitika wito wa haraka haraka, lakini tunakupongezeni sana kwamba mmetambua kazi zenu. Allah kubariki inshallah. Amin. Leo tumeitana hapa maimamu, walimu pamoja na mashehe wa kata, tumekutana na kundi ya jamati, kwa maana kundi za tabligh, wote kwa pamoja. Lengo letu ni moja, kama tulivyopata pepesi. Kwa hivyo tunapeana taarifa rasmi kwamba kuna jitimai ya kanda ya kati ambayo itafanyika, na kanda ya kati tukizungumza ni Dodoma, Manyara na Singida. Kanda ya kati ni Dodoma, Manyara na Singida. Na ijitimai hii wenyeji ni sisi watu wa Dodoma. Kwa hivyo wageni wa Manyara wanakuja wanapokelewa na watu wa Dodoma, na wageni wa Singida wanakuja wenyeji wao ni watu wa Dodoma. Sasa sisi watu wa Dodoma lazima tujitambue kwanza, tunasimama sehemu gani. Watu wa Dodoma lazima tujielewe, tunawapokea wageni kwa staili gani na jambo lenyewe litakwenda kwa staili ipi. Kwa hivyo ndio Mwenyezi Mungu akatupa fahamu na pumzi za leo sisi tukutane. Na alhamdulillah watu wote ni wanashughulikia dini. Mwalimu anashughulikia dini, imamu anashughulikia dini, shekhi anashughulikia dini, tablighi anashughulikia dini, muhadhiri anashughulikia dini. Kwa mkutano wetu huu, mmoja katika watu wa falsafa akasema, yatalaqal akhyaru fil khairati. Abadan, ni hivyo kwamba watu wema huwa wanakutana katika mema. Wayatalaqa sufahaa fil fahshai, na watu waovu hukutana kwenye maovu yao na wanafanikisha katika maovu. Kwa hivyo ikiwa watu waovu wanakutana kwenye maovu na wanafanikisha maovu yao, sisi kutokukutana katika kheri tufanikishe katika kheri, tutakuwa tunajichelewesha wenyewe. Hili jambo la ijtimai, wenyeji ni walimu, wenyeji ni mashehe na wenyeji ni maimamu. Kwa hali hiyo basi tunawakaribisheni, karibuni sana katika kikao hiki ambacho tutafuata utaratibu ulivyo, na baadaye tutapata maoni yenu. Lakini kwanza kabisa na kukaribisheni sana, ilikuwa fursa hii ya kamati shekhe wa mkoa, Sheikh Mustafa Rajab Shaban, lakini amepata udhuru, yuko safari. Kwa hivyo ameniagiza kwamba walimu watakaohudhuria wafikishie salamu kwamba na mimi nipo na wao, na pengine inshallah tukiitana tena Sheikh wa mkoa tutakuwa naye, na katibu wa wilaya yupo njiani anakuja, na wa mkoa pia yuko njiani anakuja kwa nafasi za Bakwata mkoa na wilaya. Kwa hivyo sisi tuliokuja tunawashukuruni, kila mmoja atachanga akili yake, lakini kwanza tufuate maelekezo. Kwanza karibuni, marhaban bikum wa hani'an lakum wa jazakumullahu bistima'ikum wa hudhurikum. Kwa ajili hiyo, awalin, jambo la kwanza ni mwana wa chuoni, kila imam, kila mwalimu wa madrasa ajue jambo la kwanza, wanafunzi wake wa kwanza ni musallin, wale ambao wanawasalisha hawa wengine wa madrasa. Hii ni kadri hajati wa dharurati fi waktina, ni haja ya wakati wetu na dharura ya wakati wetu. Lakini kila mwana wa chuoni yeye ni mwalimu wa ammatan, wa kila mmoja. Mtume sallallahu alayhi wa sallam hakumwacha hata aliyokosea sala, hakumwacha hata aliyokosea sala. Aliyokosea sala, ameingia mtu akasali, faqala irji fa salli fa innaka lam tusalli, rudia na wewe usali, hakika wewe hujafanyaje, hujasali.
Kwa nini? Sala yake yeye ilikuwa ghairu mudhu. Kwa ajili hiyo inshallah, jambo la kwanza wanaume Sheikh asema ipatikane kikao cha kila msikiti ijtimaa, maana yake kuonesha kwamba maksud hawa wanaume wote vipi watahudhuria darsa ya Sheikh na ta'dhimul ilm. Na ta'dhimul ilm wal ulama bitarbiya wa tazkiya dakhil masajid, ndani ya msikiti. Na jambo la pili wanawake ndani ya majumba kama Sheikh alivyosema. Hii ni juhudi ya kwanza ya wanawachuoni. Wajuhudi thani, juhudi al-khuruj. Mwanawachuoni haendi khuruj bi, haendi khuruj kwa ajili ya kuongeza iman. Yeye yupo kwenye juhudi ya iman, bali anakwenda bi nashrul ilm. Anakwenda bi nashrul ilm. Leo ndugu zangu, harakati khurujul ulama imekuwa ni ndogo. Kwa hiyo suhuba, uhusiano kati ya ammati nas wa ta'aruful ilm imeondoka. Ta'aruful ilm imefanyaje? Imeondoka. Nashara intasara al-ilmu bilqadam, ilmu imeenea kwa mguu. Ilmu imeenea kwa mguu wal amal, na vitendo. Asema Ali alipokwenda Damask, wakauliza allamtana, yani allamana udhu rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, tufundishe udhu wa mtume sallallahu alayhi wa sallam. Faqala khudhu al-ma, nichukulieni maji. Fa qa'ada inda al-minbar, akapanda juu ya minbar. Fa akhadha al-udhu, akachukua udhu. Baada tama, baada ya kukamilisha, akasema hadha udhu rasul, huu ni udhu wa mtume sallallahu alayhi wa sallam. Allamahum bil amal, aliwafundisha kwa vitendo ndani ya msikiti. Kwa ajili hiyo heshima ya wanawachuoni na nashru itapatikana kwa nashru ilmu. Sasa ili turudi katika mtandao, turudi kwenye tawe, yani mashehe wapate heshima kama tunavyosema, tupate heshima zetu na sisi mashallah, turudi kwenye kazi yetu tu. Fikiri kwenye kazi yetu, kila mmoja atakula bata. Haya mambo yamezungumzwa yote, yamezungumza Imamu Simba hapa, amesema jamani turudi kwenye malengo. Yani mambo huyu ni hatari sana, huyu ni Simba kweli, yani amemaliza jambo. Sasa tafikiri hii ni kigogo hii, muone katulie tu kama hayupo, lakini balaa. Sasa mkurugenzi, tuko pamoja. Nasema hivi, mimi nimefurahi sana, kazi yako umefanya vizuri na uongozi. Makisha wa mkoa akanipigia simu, kaniambia bana, mimi nimesafari, ningekuepo kwenye hiyo fikra, lakini mkurugenzi yupo na mashehe kama mwenyekiti yuko, wazee hapo tabligi tunatangaza gala hapa sisi, kwamba jamani sisi tumekuja hapa kwa hiyo tunataka mchango wa leo, sisi tutapikaje. Mmekusikia? Yes, wewe unafanya ikulu hivi na kuwa naomba hela tena. Hii kazi ya dawa ni kazi ya topu. Yaani unatakuwa una fedha masaa yote mfukoni. Mimi unaona hapa. Ni aibu. Salari. Hapa mnapikiwa pilau huko. Mkimaliza hapa kuna pilau inaendelea hapa. Na sisi hatuna shida. Ingine kwenye kazi hii mtachomoka ndugu zangu, mtatoboa. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Allah tufanye pesa inshallah. Kwa sababu bwana ndugu zangu, mimi nashangaa sana Sheikh akisema hana hela. Labda mcha Mungu sana, namwambia Allah bwana mimi nipeleke kiena. Lakini kama ni kawaida, mwambie Allah mimi ninasomesha dini, sihitaji shida. Unamweleza tu Allah tu, mimi wewe si unafanya kazi ya Allah. Mashaba mpaka alikuwa anasema sisi tumekuwa matajiri mpaka wanagawa pesa. Ilikuwa itangazwa zama za swaba msikitini kwamba jamani nani hana mtaji? Sikuwa natangazwa? Sasa walitangaza tangazaje? Walikuwa tayari walishajua, tayari Allah alishasema, wa in min shay'in illa indana khazainuhu. Hakuna chochote isipokuwa hazina iko kwa nani? Wa man nunziluhu illa biqadar. Siteremshi isipokuwa kwa mpangilio. Sasa naambia Allah, hizo hazina zako mimi nataka, sihitaji tabligi yao na maisha magumu. Fanya mambo. Sasa hii ndio mambo na nyinyi mashaikh, ingizeni for info. Mtaenjoy inshallah. Unajua shekhe bana, mara nyingi ni mtihani na kila mmoja anaogombania. Tufanye tabligi kwa sababu hatulipi, tuko nyuto, tunalipa moja kwa moja huko. Sasa utagombania nini huko? Sasa mashekhe wengi wanaviziana kwamba kunta mtumwaje msikitini aingie akae hapa mimbari. Hapa ni matatizo hapa, hapa sio sema kugombania. Hapa inatakiwa wewe mwenyewe ala kupitisha kumata. Sisi tunamtaka Machadi awe imamu wetu. Anapitishwa. Wewe sasa, hii pia nitoa wito sasa kwa nafasi yangu, sio nafasi ya ushehe. Kila shehe yote wakata, na shehe wakata
Chang'ombe yupo, Nadani yupo, Wankuhungu, Nzuguni. Anzuguni, Sheikh Okata Nzuguni hamna bado. Yupo, huyu ni imamu. Yupo Sheikh Okata, ni Sheikh wa imamu wa Masjid Bilali pale. Kila Sheikh ajitahidi ahudhurie jitimai hiyo. Na inshallah na mimi binafsi naomba Mwenyezi Mungu anjalie kama alivyosema yule imamu wa msikiti wa kule Vyeula, anasema Sheikh Wakata na Sheikh Nuru, anambia jamani mnaendaje huko Kibaigwa? Simsikia mnaendaje? Tunaendaje? Tuweke wingi, si ndio eh? Kwa hiyo inshallah na mimi tia azma hapo tutakwenda na ofisi ya wilaya, katibu pia naye nimetoa hili naye atakwenda kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tujitahidi jitimaa hii tuifanye hiyo katika sura nzuri. La mwisho ni wapongeze viongozi. Mmefanya jambo kubwa sana na hatukupoteza muda. Hapa ambapo tumekaa kipindi kuanzia asubuhi saa 3 waliowahi, inshallah Mwenyezi Mungu awalipe kila laheri inshallah. La mwisho ni mpongeze amiri. Tumesikia nilikuwa nimekaa kule mwisho nasikia kwamba watu wanafanya namna ya kuwavuta watu kuja msikitini. Sheikh anaelewa maana mazuri sana. Lakini amiri kilavu ana uwezo kumlingania hata askari huyu ndugu yangu. Alikuwa anaenda paka polisi, anaona kusingizia. Anaambia bwana wewe hii kazi iache kwanza, twende kwanza kwa ajili ya nini? Sasa sisi tutakimbia maaskari. Lakini amiri kilavu anafanya kazi hiyo. Wewe utaona kazi ya tabligh jinsi ilivyokuwa na nafasi kubwa. Kwa haya machache, asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tumwambie Sheikh jazakallahu khair. Allah kulipe khair Sheikh. Kwa maneno ambayo umetueleza na Allah tupe tambihi ya kuyafanyia kazi. Ndugu zangu, bila ya kukaa vikao kama hivi hatuwezi kuwa pamoja. Tumemsikiliza Mwalimu Jumanne hapa mara ya kwanza. Sheikh Jumanne alitudokeza kwamba lazima turudishe heshima ya wanawachuoni na waumini wao ambayo imepotea. Lakini katika moja alilotuambia ni kurudisha darasa za misikitini. Na ungeongea haya ili kila mmoja baadaye alafu anachangia. Zitachukuliwa rai ili tuende sote kwa pamoja. Darasa za misikitini zimekufa. Sheikh Hamza hapa akatuambia inafika mahala imamu anaswalisha lakini watu wa swafa ya kwanza hapa wengi majahili. Na tunaona imamu anaharibikiwa, wanashindwa, hawaelewi. Kwa hivyo ili imamu aende sawa na maamuma lazima darasa za misikitini zirudi. Na ili darasa za misikitini zirudi maimamu lazima wakubali. Hawaporwi misikiti yao. Anamuona mwalimu amesoma lakini ni bodaboda, asimwache, amkamate, ampe kipindi msikitini. Waislamu hawa wanasubiri ilmu. Zamani watu walikuwa madai wanatafuta watu wa kuwafanyia dawa. Saifullah Online TV elimu.